Cameroon mwaka 1990, Nigeria mwaka 94, Ghana mwaka 2010, wote hawa walikuwa na ndoto ya kufika nusu finali, halikuwezekana. Lakini kila siku ambayo inapita katika mashindano mwaka huu kule Qatar, kwa kila ushindi ambao Morocco ameandikisha, mechi za kuvutia kuliko hata mechi ya awali, upendo na pongezi kwa timu ya taifa ya Morocco, kwani kiwango wanakipandisha kwa kila mechi. Wamefanya kile ambacho vizazi vya wanasoka kutoka bara Afrika wangeweza kukifikiria tu kuweza kukifanya, lakini hawakufaulu. Simba wa Atlas wametinga nusu finali ya kombe la dunia, timu ya kwanza ya Afrika kufika katika hatua hiyo. Ikiwa bado kuna mtu yoyote aliyetoa sifa kwa Lady Luck kwa matokeo ya Morocco nchini Qatar, sasa ni wakati wa kuachana na hilo na kuwatambua na kuwaheshimu. Ikiongozwa na Walid Regragui, timu hii basi ina kila kitu: wachezaji wazuri, wenye njaa ama uchu wakiwa uwanjani, fahari na motisha pia, ujuzi pia wanao na busara wanayo, kujiamini pia wanako, viwango ambavyo ni vya kipekee yake unaweza kuvitaja vyote inavyowezekana. Ilikuwa ni onyesho lingine la kinyama kutoka kwa Sofiane Amrabat, goalkeeper Bono, Romain Saïss, Ashraf Hakimi, Sofiane Boufal, Youssef En-Nesyri, huku ikiwa wote hawa walicheza kwa uzuri. Alafu bao lingine la kusisimua na la kuamaliza kabisa Wareno likatiwa kimiani, historia ikaandikishwa. Kocha Regragui alisifu hali ya kupambana ya timu yake iliyopata majeraha baada ya kupata ushindi wa kihistoria dhidi ya wababe wao wa Ulaya ambao ni Wareno. Kasema, tulikutana na timu kubwa sana ya Ureno. Tunatumai ya kwamba kila tulichonacho tuliweza kukitumia, na kweli tukakitumia. Bado tuna vijana waliojeruhiwa. Niliwaambia vijana kabla ya mechi tulipaswa kuandikisha historia kwa Afrika. Nina furaha sana hilo tumelifanikisha, maneno ya kocha. Vijana hawa basi wamefanya kile ambacho Roger Miller, El Hadji Diouf, Didier Drogba, JJ Okocha, Nwankwo Kanu, Michael Essien, Benni McCarthy, Mohamed Salah na Samuel Eto'o wote walishindwa kukifanya. Je, tunahitaji kukuambia jinsi watu wa Morocco wamefurahishwa kabisa? Umati wa watu wenye furaha huko Rabat, Casablanca, Tangiers, Fes, Marrakech na miji mingine ya Morocco walipitia kila mkwaju, kila kichwa na kila pambano lililofanywa na mabingwa hao. Na ni si tu katika nchi hiyo, bali hata katika bara zima wamefurahia. Wapenzi wa zamani wa Morocco walisherehekea kote ulimwenguni. Usiku wa leo katikati mwa jiji la Paris ilichukuliwa kabisa kama ambaye utadhani ni Morocco, manake wa Faransa pia wa Morocco wakotele kule na wamefurahia ushindi. Mchawi mwenyewe Boufal ambaye anacheza soka ya kulipwa katika klabu ya Angers kwenye Ligue 1 hata tulia kwenye raha zake. Michuano haikuisha, manake bado kuna mechi nyingine ya kuchezwa, robo finali alafu nusu finali. Ni mambo tunaishi ndoto na tutaki kuamka kabisa katika ndoto hii. Na kwa sasa nina hisia kubwa. Kila kitu tunacho, tunastahili, tunafanya kazi kwa bidii. Haijalishi, bado tuna nusu finali na Mungu akipenda, tunatinga finali. Maneno ya Boufal haya. Morocco ilicheza mechi tano nchini Qatar kufikia sasa na hakuna aliyefunga bao dhidi yao, bao moja waliloruhusu katika ushindi wa 2-1 dhidi ya Canada lilikuwa bao la kujifunga wenyewe. Goalkeeper Bono hakuruhusu hata bao moja katika ushindi wa mikwaju ya matuta dhidi ya Uhispania. Tunashuhudia kitu ambacho ni kitu maalum. Huenda ikawa kuna historia kubwa sana ikaandikishwa na Morocco, hatuwezi kulitabiri hilo. Lakini hongera Morocco, wameibandua Ureno bao moja, komboa ufe.